Revelation chapter 22. Ufunuo wa Yohana sura 22. Before we begin reading, kabla tuanze kusoma, I'd like us to pray. Nivyema tuombe. Father, let the entrance of your word give us wisdom and understanding. Wacha Mungu wacha neno lako likiingia ndani yetu lipate maana. Let us share your word to the Lord. Tunaposhiriki neno lako leo Bwana. Speak to our innermost being. Ukanenee katika undani wetu. I pray you use us those standing in the pulpit here as just your instrument. Naomba ya kwamba ukatutumie sisi ambao tunasimama hapa katika madhabahu kama chombo chako. Let it be it is you speaking to your people. Lakini kawe ni wewe unayenena kwa watu wako. So we yield our voices to you. Kwa hivyo sisi Bwana tuwanyenyekesha kwako. And I pray God. Naomba ya kwamba ewe Mungu. Your people today shall have spiritual hearing. Ya kwamba watu wako leo watakuwa na usikivu wa kiroho. And in the name of Jesus Christ. Na katika jina la Yesu Kristo. We bind every power of darkness. Tunafunga kila nguvu ya giza. Every spirit of unbelief. Kila roho ya kutoamini. Every spirit of darkness. Kila roho ya giza. And that spirit that prides itself against your word. Na kila roho ambayo inajiinua kinyume na neno lako. We rebuke it in Jesus. Tunaikemea katika jina la Yesu. We command obedience to the living word. Tunaamrisha utiifu kwa neno la uishi. Have your way. Uwe na njia yako. Lord, have your way. Bwana kuwa na njia yako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Thank you Lord. Asante Bwana. The Bible is a very interesting book. Biblia ni kitabu ambacho ni cha kupendeza. Very realistic about life. Ambalo lina ufasaha wa maisha. That's why it begins with Genesis. Ipoanza inaanza na kitabu cha Mwanzo. The beginnings. Mwanzo. It explains how mankind came into being, how the world came into being. Inaelezea jinsi ambavyo mwanadamu alianzia na pia ulimwengu. Then it ends with the future. Na pia inamalizia katika siku za uzoni. Where we are going. Pale ambapo tunaenda. Where we will be. Pale ambapo tutakuwa. And God in this book. Na Mungu katika hii kitabu. He calls himself the Alpha and the Omega. Yeye anajiita Alpha na Omega. The one who was in the beginning. Yule ambaye alikuwa tangia mwanzo. And who will be in the end. Na yule ambaye atakuwa katika mwisho. And he says I'm the first and the last. Yeye anasema ya kwamba mimi ndio mwanzo na mwisho. He is the final authority. Yeye ndiye mamlaka ya mwisho. Well, the theologian tells us that he is omnipresent. Yeye anadhihirisha anatuambia ya kwamba yeye yuko wakati wowote. He is there all the time. Yeye yuko kila wakati. All the places. Kila mahali kote yuko. And David says. Hey, Daudi akasema. Where can I go from the presence of the Lord? Wapi ambapo nitakapoenda kutoka na uwepo wa Mungu? He says if he goes the high heaven he is there. Anasema ya kwamba akaenda mbingu za juu yeye yuko pale. If he makes his bed in hell even there the Lord will see him. Akitandika kitanda yake katika jehanamu pia Mungu yuko pale. As far east as you can go God is still there. Mashariki ambavyo unavyoweza kuendelea Mungu yuko pale. Whether in space. Hata kama ni katika anga za juu. In our atmosphere. Hata katika anga ambazo tuko ndani. You can escape the presence of God. Hakuna mahali popote ambapo unaweza epuka uwepo wa Mungu. When he says I am Alpha and Omega. Wakati yeye anasema ya kwamba ni Alpha na Omega. It means he is everything. Anasema ya kwamba yeye ni kila kitu. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. The book of Jonah we realize. Katika kitabu cha Yona unagundua man called Jonah. Mtu ambaye anaitwa Yona. He ran away from God's presence. Alitokea kutoka uwepo wa Mungu. And he thought he will leave Israel. Naye akadhania ataondoka Israeli. He will be free from the God of Israel. Yeye atakuwa kando na Mungu wa Israeli. So he got into Phoenician territory. Kwa hivyo yeye akaingia katika nchi ya Phoenicia. He got into a ship in the Mediterranean. Akaingia Amerika katika bahari ya Mediterranean. Naye akaanza safari kwenda Uhispania. But in the way. Lakini katika mwendo. He found God in the sea. Yeye akampata Mungu katika bahari. The waves raged so much. Mawimbi ikapiga zaidi. Because. Kwa sababu. Of him. Kwa sababu yake. And finally Jonah thought. Mwishowe Yona akafikiria. I would rather die
but not go to Nineveh, what God is telling me to go. So told the people, I know I'm the cause of this trouble. And you threw me into the ocean. That will be the end of your trouble. And the sailors, and the people they prayed to God and said, please God forgive us for this. But there's nothing else you can do. We have to throw this guy into the ocean and die. And Jonah not in the ocean is the end. Only to discover God controls even the bottoms of the ocean. And the Bible tells us God commanded a great fish. So when Jonah was being thrown, the fish at the command of God was waiting for Jonah. When he landed in the water, the ship opened his mouth and swallowed him. And for 3 days, he found himself in the belly of that beast. And the way he got to just die, he found even in the bottom of the ocean, God was preserving him. He could not escape from God. Can I tell you something? People who think they can do it God are, without God are very, very foolish. And there is nowhere you can go that God is not seeing you. There are people who close themselves in a room. And if because nobody sees me, I can do what I want. And so they engage in sin. Secret of your heart. Even the thoughts you harbor against people. God sees. Praise the name of the Lord. You cannot escape the living God. And I'll tell even those who worship the devil. You cannot escape the living God. God to appear before the God. Ataye shetani akajitokezea mbele za Mungu. Regularly. Na mara nyingi. He doesn't have the freedom to do whatever he wants. Yeah, akitaka kutenda chochote atakacho. And whatever he thinks today. Na hata kile ambacho
moment. Te amepatiwa muda tu. Because a day is coming. Manake muda wacha. When the Bible tells us. Wakati Biblia yasema. God will send an angel. Ya kwamba Mungu atatuma malaika. One angel. Malaika mmoja. God will take Satan. Na yeye atamchukua Shetani. Bind him. Na amfunge. With the chains. Na mnyororo. Put him in a bottomless pit. Na muweke katika shimo ambalo hakuna. Na amfungie pale. 1,000 years. Kwa miaka elfu moja. Then after that. Baada ya hapo. When 1,000 years are over. Baada ya miaka God will again give him permission for a short time. Hey, Mungu atampatia muda kwa muda. And so he will be released. Kwa hivyo ataachiliwa. I'll tell you the truth. Wacha nikuambie ukweli. God is in charge of the programs. Yeye Mungu ameshikilia mipangilio. Both now and eternity. Sasa na hata wakati wa uhai. God is in charge of the season. Yeye Mungu ameshikilia mihula. And I'll tell you something. Na wacha nikuambie chambo. If you trust in the devil. Na kwamba kama wewe utumainia Shetani. You are the most deceived person in the world. Wewe ni mtu ambaye amedanganyika katika ulimwengu. Manake. You are trusting in a creature. Wewe unatumainia kiumbe. You will be destroyed in a hell. Ambacho kitaangamizwa jehanamu. Hallelujah. Hallelujah. You know, if the devil was in charge, would he go to fight to the fire? Kama yeye Shetani alikuwa mamlakani, yeye angeingia motoni. But apende asipende. Did you know why the devil tries to group people? Najua kwa nini Shetani anajaribu. He knows God has made a decree. Anajua ya kwamba Mungu ame. He knows that decree cannot be changed by anything else. Anajua ya kwamba hiyo amri. He knows he can't escape the sentence. Anajua ya kwamba hukumu hawezi kuepuka. But he says, I don't want to be alone. Lakini anasema ya kwamba sitakuwa peke yangu. So he is recruiting men. Kwa hivyo yeye anawasajili. That's what the Bible tells us. Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Hell was made for the devil and his angels. Jehanamu ilitengenezwa kwa Shetani. Human being that should go to hell. Hakuna mwanadamu yeyote inampasa ingie jehanamu. You will go to hell because you have refused God's pardon. Wewe utaingia jehanamu kwa sababu umekataa msamaha wa Mungu. Jesus was brought into the world. Hey, Yesu akaletwa ulimwenguni. He came and died for our sins. Hey, akaja akafa kwa dhambi zetu. So that all our sins can be forgiven. Ipoza dhambi zetu zikapata kusamehewa. So we don't have to go to hell. Kwa hivyo haikupasi uingie jehanamu. No human being has to go to hell. Hakuna mwanadamu yeyote inampasa ingie. You only go to hell because you refuse to properly to the living God. Wewe utaingia jehanamu kwa sababu ulimkataa Mungu aishi. But I'm saying this. Hakika nasema haya. God is in control in every situation. Hey, Mungu wako mamlakani katika kila hali. Even in those places. Hata katika hizo maeneo. Why you think you have shut God out? Ambapo unadhania kwamba umemfungia Mungu nje. He is still in charge. Hey, angali yako ushukani. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. The Bible tells us. Biblia yatuambia. When Jesus died. Wakati Yesu alipokufa. And he was buried. Na akawa amezikwa. He only remained in the grave. Hakukaa katika kaburi. But he descended to hell. Lakini aliteremka jehanamu. Even in hell is his dominion. Hata jehanamu ni mamlaka yake. He has authority even in hell. Hey, ako na mamlaka hata katika jehanamu. He rose from the dead, he said. Na wakati wa alibubuka kutoka kifo. He was dead. Na yule ambaye alikuwa amekufa. And he is alive forever. Na yeye ataishi milele na milele. And he has the keys of hell and death. Na funguo za kifo na za mauti. And sometimes as a poor devil. Na wakati mwingine Shetani mashikili. Even the key to his dominion. Hata munguwa za ufalme wake. Even the keys of hell. He doesn't have it. Hata munguwa za jehanamu hana. Jesus has the keys. Hey, Yesu ana funguo. Even where the devil calls his headquarters. Hata pale ambao ni makao makuu ya Shetani. Oh, poor devil. Masikini Shetani. And don't follow the devil. Poor. Hali ambao na mbwela Shetani. Masikini. Oh, miserable people. Wewe nini ambao na mbwela Shetani. Wewe. I pity them. Mimi nawaonea huruma. Because. Manake. They're deceived here. Wao wanadanganyika katika ulimwengu huu. And. Na pia. They will suffer forever. Wataumia umilele. Well. Sawa. Revelation 22. Ufunuo wa Yohana 22. But you need to look at this because. These are the last days.
akatuangazie haya kwa sababu tu katika siku za mwisho. And those of you last Sunday, you know I also talked about the last days. Wale ambao mlikuwa hapa Jumapili iliyopita mwajua kwamba tulinena siku za mwisho. And if God is prompting me to talk about the last things of the last days. Kama Mungu ananihimiza ninene siku za mwisho. Who knows? Nani ajuae? The world may be about to be folded. Labda ulimwengu kukaribu kukunjwa. God is preparing the saints for his coming. Mungu anatayarisha wateule wake kwa kuja kwake. Well, the Bible tells us in chapter 22. Yeye atuambia katika sura 22. John said, and he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and of the Lamb. In the middle of his streets, and on other side of the river, either side of the river, was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding its fruit every month. The leaves of a tree are for the healing of the nations. And there shall be no more curse, but the throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him. They shall see his face, and his name shall be on their foreheads. There shall be no light there. They need no lamp, no light of the sun. For the Lord God gives them light, and they shall reign forever and ever. Then he said to me, these words are faithful and true. And the Lord God of the holy prophets sent his angel to show his servants the things which must shortly take place. Behold, I'm coming quickly. Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. Now I, John, saw and heard these things. And when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Then he said to me, see that you do not do that, for I am your fellow servant and of your brethren, the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God. And he said to me, do not see the words of this prophecy, of this book, for the time is at hand. He who is unjust, let him be unjust still. He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteous, let him be righteous still. He who is holy, let him be holy still. And behold, I come quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. I'm the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Blessed are those who do his commandments, that may have the right to eat to the tree of life, and may enter through the gates into the city. But outside are dogs and sorcerers and sexually immoral and murderers and idolaters and whoever loves and practices a lie. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I'm the root of the offspring of David, the bright and morning star. And the spirit of the bride said, come. And let him who hears say, come. And let him who is thirsty, come. Whoever desires, let him take the water of life freely. For I testify to everyone who hears the words of this of the prophecy of this book. If anyone adds to these things, God will add to him the plagues that are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in this book. He who testifies to these things says, surely I come quickly. Even so, come Lord Jesus. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Amen.
When the Bible tells us that John, in this chapter, he says he saw the throne of God. And from the throne of God, he saw a river flowing from the throne. In other words, the throne of God was the source of the river of life. Where else you look at the source of life. So his throne is the source of the river of life. And the river runs down the streets. And the Bible says, on either side of the river, there are trees growing. Even the tree of life, which brings fruit every month. Think of it like that kind of a tree. How many of your trees bear fruit every month? Every month it is fruiting. Kila mwezi unazalisha mazao, matunda. From Ezekiel 48 learn it's a different kind of fruit every month. So month one you can have apples. January you can have peaches. January you can have prunes. The fifth one you can have mangoes. Etc. It's a wonderful tree. There is no shortage of wonders with God. But besides seeing that tree of life, he says, he also saw something else. No more cars. No more cars. Cars and cars. The pronunciation is must be very close. No cars. Hakuna laana. Did you know that curses are the roots of many of the problems we face today? Najua laana ndio chanzo cha mambo mengi ambayo tunapitia siku ya leo. Did you know many accidents that take place? Najua ya kwamba ajali nyingi ambazo zinatukia. They result from the work of agents of Satan. Natokea na kazi za wale ambao ni wafuasi. Who pronounce curses on certain areas. Ambao wanatoa laana katika sehemu mbalimbali. And a lot of sicknesses all come from curses. Anyhow, no more curses. The time is coming when there will be no more curses. God's people. This is a good message. One day. Ya kwamba siku moja. A time is coming. Wakati waja. When there will be no more curse. Ambapo hakutakuwa na laana tena. No more sickness. Hakutakuwa na maradhi tena. No more weakness. Hakutakuwa na hali ya udhaifu tena. No more problems. Hakutakuwa na shida tena. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. And the Bible tells us. Na Biblia yatuambia. Because the Lamb. Yeye mwana kondoo. Because the throne of God and of the Lamb shall be in it. Manake kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwa pale. And we, his servants, shall serve him. Na sisi ambao ni watumishi wake tutamtumikia. There we shall see his face. Pale tutaona uso wake. And his name shall be on our foreheads. Na jina lake litakuwa katika uso wetu. Are you looking forward to that time, brethren? Wewe unatazamia wakati ule wapendwa. Hallelujah. Hallelujah. Are you looking for that time? Wewe unaangalia wakati. Are you a provoker to have the name of the Lord written on your forehead? Wewe ni mtahiniwa ambaye amefikia wakati ule utawekwa jina la Mungu. Eh, basi there shall be no night there. Hakutakuwa na usiku pale. Paul writing would have to make a living out of us.
Hii kampuni ya umeme hawata chukua pesa na gharama kutoka kwetu. Imagine why you have light during the day and during the night but you pay nobody. Wewe tazamia ambapo una umeme mchana na usiku na hakuna mtu ambaye unamlipa. No night there. Hakuna usiku pa. There need no lamp. Hakuna haja ya taa. No the light of the sun. Hata hakuna haja ya taa ya jua. The Lord God. Hey, Mungu mwenyewe. He is the light. Hey, ndiye mwanga, ndiye nuru. As light. Hey, ndiye atatolea nuru. And yet, and we shall reign forever and ever. Naambiwa kwamba tutadumu milele na milele. I have good news for people who are suffering here. Nina habari njema kwa watu ambao wanaugua hapa. Time is coming. Ya kwamba wakati waacha. When you suffer no more. Wakati wewe hutakuwa na mateso tena. A time is coming. Wakati waacha. When there won't be any enemies around you. Ambapo hakutakuwa na maandui yanayokuzunguka. Time is coming. Wakati waacha. When there will be nobody to accuse you. Ambapo hakutakuwa na mtu wa kukutetea. Time is coming. Wakati waacha. When malicious people will not be near you. Wakati watu wa kukuzunguka na maneno hawatakuwa pale. Because the Bible tells us. Maana Biblia yasema. Stay telling us what will happen there. Inatuambia kile ambacho kitatukia pale. We are also told. Pia tunaambiwa. There are things that won't be there. Kuna mambo ambayo haitakuwa pale. The ungodly won't be there. Wale ambao sio wacha Mungu hawatakuwa pale. They won't be there. Wale wenye uovu hawatakuwa pale. They won't be there. Wale ambao wanafanya maovu. They won't be there. Wale ambao wanadanganyifu na wezi hawatakuwa pale. One time I was teaching my children. Wakati mmoja nikawa nawafunza watoto wangu. They were very small. Wakati walikuwa wadogo. And I gave them a parable. Na nikawapatia midhali. The parable was. Na midhali ilikuwa. About a village. Kuhusu kijiji kimoja. Where there is so much peace. Ambapo kuna amani nyingi. The people all love one another. Watu wote wanapendana. They all kind to each other. Wao wote ni wakarimu kwa kila mmoja. And the people are so good. Na watu ni wema zaidi. That there are no thieves. Ya kwamba hakuna wezi. In that village. Katika hiyo kijiji. The doors have no locks. Milango haina kufuri. Because nobody ever steal. Maanake hakuna yote yuaiba. But you can live without a door. Unaweza ishi bila mlango. Because they are no malicious people. Maanake hakuna watu. They are no thieves. Hakuna watu wenye wizi. People are all kind to one another. Watu wote ni wakarimu moja kwa mwingine. They are no thieves. Hakuna wezi. And they are no criminals. Na pia hakuna wale ambao. Therefore they are no policemen. Kwa hivyo hakuna askari. And they are no courts. Na pia hakuna no judges. Mahakama. Hakuna hakimu. No prisons. Hakuna jela. And my children were wise. Watoto wangu walikuwa werevu. Because when I asked him, well, do you know that village? Wakati ni wawiza mnajua hiyo kichichi ni nani. It must be heaven. Wakaniambia hiyo ni lazima iwe mbinguni. Hallelujah. Amina. I'm going to that village one day. Mimi naenda katika hiyo kichichi siku moja. And I'm talking about that village. Na mimi natazamia juu ya hiyo kichichi. If you leave that village. Ukiishi hiyo kichichi. The Bible is not called a village, it's called a city. Biblia inasema siyo kichichi. You need to go there. Wewe ukienda pale. Oh, I'm sorry for you. Samahani wewe kama hautafika pale. Believers. Lakini waamini. It is my desire. Ni tamanio langu. My honest desire. Yeah, ni tamanio langu. And I make a passionate plea with all of us. Na mimi nawauliza kwa hali ya kuuliza kwa hali ya kunyenyekea. Let's make sure that none of us shall miss being there. Wacha tuhakikishe ya kwamba hakuna yeyote ambaye atakosa hii mji. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. And the Bible says. Na Biblia yasema. That Jesus himself. Ya kwamba Yesu mwenyewe. Give this revelation. Ambaye alitoa huku. He said behold I'm coming quickly. Akasema tasama naja upesi. Verse 7 is it I'm coming quickly. Salwa 7 asema naja upesi. And verse 12 he repeats again. Na mstari wa 12. Behold I'm coming quickly. Na tasama naja upesi. And my reward is with me. Na ajira yangu iko kwa kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. In other words, Jesus is saying. Kwa maneno mengine Yesu yasema. I believe more than any other generation. Mimi naamini ya kwamba kuliko kizazi chochote. His coming is too close. Ya kwamba kuja kwake kumekaribia. And he is saying my reward is with me. Anasema ya kwamba ajira yangu iko pamoja nami. We read in second Corinthians chapter 10. Nasoma katika Wakorintho wa 2 sura yake ya 10.
5. For we shall all appear. Before the judgment seat of Christ. Whether good or bad. Kikiwa chema ama kikiwa kibaya. If in the time of Paul they needed to prepare, we need to prepare even more. Ni kama ni wakati wa Paulo na sasa hivi tunahitajika kujitayarisha hata zaidi. In Paul 13 he said, I am the Alpha and the Omega. Na mstari wa 13 asema mimi ni Alpha na Omega. Do not be deceived, there is no other authority. Wewe usidanganyike, hakuna mamlaka ingine. When Jesus says, I'm the Alpha and the Omega, wakati Yesu anasema mimi ni Alpha na Omega, the beginning and the end, mwanzo na mwisho, the first and the last, yule ambaye ni mwanzo na mwisho, my people, anasema wanangu, I am the final authority. Mimi ndiye mamlaka ambayo ni ya mwisho. There is no authority. Hakuna mamlaka ingine. Jesus is the final authority. Yesu ndiye mamlaka ya mwisho. The Lamb of God, mwana kondoo, the King of glory. Oh, we need to align ourselves with this final authority. Hallelujah. Hallelujah. What he decrees, kile ambacho anatangaza, it comes to pass. Inakuja kutimia. What he decides, kile ambacho yeye anaamua, is what will happen. Ndio ambacho kitatendeka. You may oppose it. Wewe ukikataa kuyaamini. Oh, the devils in hell may oppose it. Ama wale ambao wako yes, the decrees of the Lord, amri ya Mungu, they must come to pass. Lazima zitakuja kutimia. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Remember the book of John, 3 chapter 19. Naamini kitabu cha Yohana 19. When Jesus was crucified, wakati Yesu alisulubishwa, you know the Bible says, ajua Biblia yasema, the book of Psalms, katika kitabu cha Zaburi, none of his bones shall be broken. Mfupa yote yake ambayo itavunjwa. In chapter 19 the book of John we learn, na kitabu cha Yohana, the Jewish leaders went to Pilate, wakati viongozi wa Yahudi walienda kwa Pilato, and they begged that his bones should be broken. Wakaomba ya kwamba mifupa yake ifunjwe. The Jews begged it, his bones should be broken. Wayahudi wakaomba ya kwamba mifupa yake ifunjwe. Pilate granted. Yeye Pilato akatoa. Yes, his bones should be broken. Akasema ni sawa mifupa yake. And so he sent the soldiers. Kwa hivyo wakatuma askari. To break the leg of the three crucified victims. Waende wakafunje mifupa ya wale ambao watatu walikuwa wamesulubishwa. And they came to the first thief. Wakaja kwa mwizi wa kwanza. They broke his leg. Wakakuja miguu yake. They came to Jesus. Wakaja kwa Yesu. And in the end he's already dead. Wakagundua ya kwamba alikuwa amekufa tayari. So they found no need of breaking his leg. Kwa hivyo wakaona hakuna haja. So they passed next and broke his leg. Wakaenda kwa mwizi wa pili, wakakuja miguu yake. He was in the center. Yeye alikuwa pale katikati. They broke the legs of the first one. Wakakuja mifupa ya kwanza. He was broke the legs of the other one. Wakakuja miguu ya pili wa yule wa pili. Hata kama the Jew had been, Wayahudi walikuwa wameona ruhusa ya kwamba mifupa yake ivunjwe. And Pilate had granted it. Yeye Pilato alikuwa amekubalia. But God, because of his sovereign rule, had blocked it. Lakini yeye Mungu kwa sababu ya amri yake kuu. So it could not happen. Alikuwa ameikatalia haingefanyika. He is the final authority. Yeye ndiye amri ya mwisho. You know. Yeye anajua. And when Jesus died, na kwamba wakati Yesu alikufa, alikuwa amesema that I will be betrayed, ya kwamba yeye atasalitiwa, and I will be killed, na yeye atauawa. But after I'm buried, lakini wakati amezikwa, in 3 days I'll rise again. Katika siku tatu nitainuka tena. And the Jews had heard that. Na Wayahudi walikuwa wamesikia hayo. So they went to Pilate. Kwa hivyo wakaenda kwa Pilato. The Jews had said he will rise again in that day. Wakasema ya kwamba yule alisema ataifufuka baada ya siku tatu. To prevent his disciples from because wao wanafunzi wasimuone. And he rose again. Na waseme ya kwamba yeye please have the grave sealed. Wacha ile kaburi ikafungwe. So Pilate gave them soldiers. Kwa hivyo yeye Pilato akawapatia askari. They went and sealed the grave. Wakaja wakalifunika lile kaburi. And they put a seal. Na wakaweka ile kile soldier to count 24 hours. Wakaweka lile jiwe nzito na wakaweka prevent him from rising again. Walikuwa nataka kumzuia asije akavumbuka tena. They could. Lakini hawangeweza.
Uweza. He is the Alpha and Omega. He is the Alpha and Omega. He is the final authority. He is the mamlaka ya mwisho. And so in spite of their trying to prevent it, kwa hivi hata kabu kadu na kujaribu kumzuia kumvuka, he rose from the dead. He akavuka kutoka wafu. There is nothing you can do. Hakuna lolote ambalo unaweza fanya. That will not cause purpose. Ambayo itatolea mipangilio. All the sinners in the world. Wale wenye dhambi katika ulimwengu. Their sinning will not prevent you from coming back. Kutenda kwao kwa dhambi hakutazuia Yesu kurudi. All the unbelief in the world. Wale ambao hawaamini katika ulimwengu. It is not going to change God's word. Hawataenda kubadilisha neno la Mungu. God's program will remain on course. Mpangilio wa Mungu ni lazima utatimia. And he will do what he has said he will do. Yeye atafanya kile ambacho amesema atatenda. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. He is the first and the last. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. So he says, blessed are those. Anasema wabarikiwa ni wale who do his commands. Ambao wanatenda amri zake. Oh, blessed are you who do his commands. Barikiwa ni wewe ambaye unatenda amri zake. The opposite of blessing is kinyume ya baraka. And that means, cursed are you. Waende na maanisha kulaaniwa ni wewe. You live contrary to the will of God for your life. Wewe ukiishi kinyume na mapenzi ya Mungu maishani mwako. I'm not pronouncing a curse. Mimi sitangazi laana. I'm only saying it comes automatically. Mimi nasema ya kwamba inakuja bila hata hata. And all time believers. Na mimi nataka kuwaambia kwamba waganga mapenzi. But they're not shifting up. Katika siku ambazo he is not talking in calling the past. Kama wewe haujatembea na Mungu katika siku ya kando. He had away from sin in the past. Wewe haujatoka katika dhambi katika siku ya kando. Tunapokaribia siku ya mwisho. Coming here. Tunapoingia mwaka mpya. You get a shepherd. Wewe tafadhali unyoe. Keep up in the path of righteousness. Uingie katika njia ya utakatifu. Oh, you be a miserable loser. Ama wewe utakuwa mtu wa kupoteza kwa njia ya ajabu. Praise the Lord. Bwana pewe sifa. Because wa maana the Lord says, hey, Mungu asema, while you have a sin with him in the kingdom, wakati wewe utakuwa na yeye katika pale ufalme. Is it outside? Pale nje. Are dogs. Kuna mbwa. And sorcerers, our chawi, and the sexually immoral, our sinzi, and the murderers, our wachi, and idolaters, wale wote ambao, and whoever loves and practices a lie, wale wote ambao wanapenda na kusema uongo. Do you want to be outside or inside? Wewe unataka kuwa ndani ama nje? I want to be inside the city. Mimi nataka kuwa ndani ya mji. I want to be inside the city. Nataka kuwa ndani ya mji. Hallelujah. Amen. One of the things I've been actually particularly very careful about is the issue of lying. Kitu moja ambacho nimekuwa nikijiangalia sana ni jambo la kusema uongo. Lies are taken lightly as if they are very small sins. Najua uongo watu wanaochukulia kwa njia rahisi kama ni dhambi kidogo tu, haina maana. And I can assure you that most Christians have lied at one time or another. Acha nikwambie kwamba mara nyingi wa Kristo hudanganya. But yet the Bible says, hapa Biblia yasema, and whoever loves and practices a lie. Kila mtu apendaye, not even doesn't say lies, a lie. Kila mtu anayependa uongo na kufanya. One of the things that during my meditation God was speaking to me, wakati nilikuwa nitafakari jambo ambalo Mungu alikuwa ananenea, this issue of Jesus talking about the wheat and the tares. Hii kitu ambacho Mungu Yesu alikuwa anaongea juu ya ngano na magugu. And he said that he planted good seed. Akasema ya kwamba alipanda mbegu njema. And then his disciples went and found all. There are tares in the field. Hapo wanafunzi wako wakaenda wakakuta kuna magugu. Who sowed the tares? Uwanja. Nani aliyepanda? Lord, we got you sowed good seed. Bwana tuangalia kwamba ulipanda mbegu njema. He said the enemy did it. Akasema ya kwamba adui alifanya. The enemy did it. Adui alifanya. He sowed the bad seed. Alipanda magugu. And then he said for seed. Alafu wanafunzi wakasema, can we uproot them? Tunaweza kuzimoa. And the master said no. Yule mkuu akasema hapana. Let them grow together. Wacha zikue pamoja. Let when you are uprooting the tares you also uproot the wheat. Isipokuwa wakati unatoa magugu pia ukaweza toa hata ngano. As God has allowed. Kwa hivyo yeye Mungu ameruhusu.
The wicked and the good to grow together. And even in the so-called church of Jesus Christ. In a typical church like the River and Church. We have tares. Tunamagugu. And we have wheat. Na tunangano. And so are you tares or wheat? Wewe ni magugu ama wewe ni ngano? Which are you? Wewe ni nini? That question should be answered by only you. You have come to learn in the course of the year 2015 there's some people who have been practicing witchcraft who have been attending this church. I have been on mission of a man associated with devil worship who has been come to this church. There are people who are living in morality but coming to this church. But I'll tell you something. A time is coming when the plant will bear fruit. And Jesus said that at that time you'll be able to distinguish between the wheat. They bear different fruits. And he command his servants. First, approve the tares. And burn them with unquenchable fire. And then bring the wheat into my mouth. A time is coming. Wakati wacha. God may allow us to grow together. Even worship together. You who is a devil worshiper, you may be allowed to live among God's people, but only for a season. You who is living in morality, God will allow you to be part of God's church for a time. God will make a separation. We need to shape up and live up to God's standard. When I say brethren, we need to take God's word seriously. We need to take our future seriously. Where I am preaching on this is the end of the year. So I am preaching a message of the end times. We have seen many signs. And Jesus may be coming in a moment. Praise the Lord. And he finally says, I, Jesus, have sent my angel. Send his angel to rebuke to John. To testify to these things in the churches. I'm the root and the offspring of David. The bright and morning star. And we get the last invitation. Verse 17 says, and the spirit and the bride say, come. Even in the last days, God is still giving invitation. Let him who here say, come. And let him who loves come. Whoever desires, let him take the water of life freely. I want to finish by saying, there is universal opportunity for us. Whatever your condition, there is opportunity for you. Come. There is opportunity for adulterers. Come. There is opportunity for those who have been messed up by witchcraft. Come. There is opportunity for all. It doesn't matter what sin you have committed. You may have been a murderer. There is universal opportunity. Or maybe you are a Judas who have betrayed the Lord. You know the people who God saved. And God redeemed them. They became part of his company. But they have left the way. And some have done some things
even though they have betrayed the Lord. Na ni kweli wamefanya mambo ambayo ni ya usaliti kwa Bwana. Even for most. Hata kwa hao. The Spirit of the blind say come. Roho wa Mungu asema cho. We have a universal opportunity. Tuna nafasi ya kila mmoja. May we give God the glory. Wacha tumpatie Bwana utukufu. Compassion. Kwa rehema za Mungu. Kwa upendo wa Mungu. Universal opportunity. Kwa nafasi ya kila mmoja. Ambaye ametoa. May we commit ourselves. Awacha tukajitoe. May the saints commit themselves. Awacha tukajitoe sisi. To live and wait for his coming. Tukaishi na kugojea kuja kwa. In reverence and fear. Katika hali ya kumcha Mungu. Fulfilling that which God wants us to fulfill. Kwa kutenda kile ambacho Mungu angetaka tutende. And I dare say. Awacha mimi nikaseme. This is the year. Hii ndio mwaka. This is the time. Huu ndio wakati. We need to open our mouths. Ambavyo ni vyema tukubali. Tell the world. Na tuambie ulimwengu. We belong to Jesus. Sisi ni wa Yesu. And tell the world. Na tuambie ulimwengu. Jesus can save you. Yesu anaweza. Jesus wants you. Yesu anakutaka. This is the time. Huu ndio wakati. We need to return in. Tunahitaji tuwe. We want our loved ones also to go with us. Tunataka hata wapendwa wetu. We want our loved ones in the kingdom. Tunataka wapendwa wetu wende. Yesu God want the last day. Tunapoingia siku za mwisho. And you never know when Jesus may come. Hawezi jua Yesu atakuja. This is the time we need to make sure. Huu ndio wakati wa kuhakikisha. Every effort is done. Kila juhudi imefanyika. To bring our loved ones in the kingdom. Kuleta wapendwa wetu katika ufalme. To bring our neighbors in the kingdom. Kuleta jirani zetu katika ufalme. Yes, to preach the gospel. To every creature. Kwa kila kiumbe. And I dare say. Nawaacha nikasema. Coming here. Katika mwaka. We are going to have more emphasis. Tutakuwa na hali ya kutilia mkazo. Katika hili jambo kuliko kingine lolote. Naye Mungu atusaidie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shall we pray? Tuombe. Our Father in Jesus' name. Baba katika jina la Yesu. We thank you because of your goodness. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Thank you because of your word. Asante kwa sababu ya neno lako. Father, we commit ourselves to you. Na Baba tunajikabidhi sisi kwa. You said have your will in our lives. Ukawe na nafasi katika maisha yetu. Now dismiss us with your blessing. Sasa ukatuachilie na baraka zako. Keep us by your grace. Ukatuweke katika neema yako. May your power be at work in our lives. Nguvu zako zikawe katika utendaji kazi maisha yetu. You be glorified. Na wewe ukatukuzwe. You commit every family present here to your name, Lord, into your hands, Lord. Every brother, every sister, including their occupations and their businesses, Lord. Bless them in Jesus' name. Let your favor be upon each of them, Lord. And Lord, may you be glorified in and through their lives. In Jesus' name we pray. Amen. Father, bless your people, Lord. Mungu wabariki watu wako. Bless their going and coming out. Bariki hali yao ya kuondoka na kurudi. Bless their food and their water. Bariki chakula chao na maji yao. Bless the work of their hands. Bariki kazi za mikono yao. In all their traveling, Father. Wakati wanaposafiri. Cover them with the blood of Jesus. Afunike kwa damu ya Yesu. And Father. Na Baba. As they call upon you. Hear them from heaven, Lord. And fulfill the longings of their hearts. Every house represented here, Lord. We release your blessing upon it. And in Jesus' holy name. Anything against your people. We rebuke it in Jesus' name. And we say thank you. Because your favor is upon us. Maanake kibali chako kiko juu yetu. Your blessing is upon us. Baraka zako ziko juu yetu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Let's say the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit lead us now and forevermore. Amen. God bless you, Father.